Yo, it's your boy African MD. Ebana, hii ni music talent show. Ebana, unajua tunapatikana wapi? Tunapatikana Mtiki Park, Mbezi kwa Msuguli. Ebana, kama hivyo se. Vijana wote tunakusanyika hapa, tunakuwa tunaimba kwa pamoja. Tuna fly hivyo. Na wewe kama mpenzi wa burudani unaibuka kiwanja hichi, alafu kila kitu kinaenda sawa. Au sio bana? Yeah, hivyo.